Mou. Look at that. Alitaka kufunga hizi. Bandari Club. Hapana. Tanga ni kabisa kama mkoa. Ah, wa basketball. Kwa hiyo ni kitu kizuri ni mchezaji ambaye alicheza jana City Blues. Na sasa unaona kabisa na sababu ameenda Tanga kwa ajili ya kazi. Nikukumbusha kitu kimoja. Kabla ya kwenda kukusa Alphonse mambo yalikuwa magumu. Alikuwa hapati namba. Uwezi ukaipata namba. Kwa sababu mtu wa mwisho kabisa wakati huo alitamkuta ni Katosha babu wangu. Alphonse angeza kuchukua namba kwa Katosha. Babu wangu. Au angeweza kuchukua kwa Kanali Misko. No, yana tu amiga kwa mbona kule sheria ilikuwa nzuri sana bigi. Ni simulie ilipoanzia. Omari, rudi kwa mara ya pili. Wamemaliza ile maji. Shabiki anakuambia ku. Asijapenda this guy. Hapana. Oh, what it. Hii inaitwa the ball ending skills. Imewachukua muda mrefu sana ABC kuona kwamba what a pass from Babui to Charles to George. Gap ile inapungua to 2 point one basket on the top. Mare ya tano hiyo anapiga Mare ball. Na Bahati Mkunda amezungumza vizuri kuhusiana na Everest Mapunda. JKT anaitwa Richard Mlomo. Yuko pale Dodoma. Na hakika sasa hivi anaangalia mubashara na hakika atakuwa na furaha ashara kupitia Azam app. Vitu ni vizuri. Na yuko na Michael Malue ambaye yuko huko Lusaka sasa hivi. Response nzuri sana na tamu kabisa.